Assalamu alaikum and hello everyone, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya biriani ya kuchanganya, ya meatballs ama ya nyama ya kusaga, na hivi ndivyo biriani yetu itakavyofanana, bila kusahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wapendao. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, nimetumia mchele vikombe viwili. Utaosha mchele wako vizuri. Mimi nimeosha mchele wangu zaidi ya mara 3, na hii inawaonesha kwa wale ambao wanauliza maswali katika comment, kwa nini tunaosha mchele? Mchele unaweza kupikwa bila kuoshwa. Hapana, mchele huwa ni mchafu na ni vizuri uoshe mchele wako zaidi ya mara 3, na pia ni vizuri zaidi wakati unapika mchele wako ikiwezekana umwage maji, ile itakusaidia sababu mchele uko na starch nyingi sana. Nimetumia nyama ya kusaga nusu kilo, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, garam masala kijiko kimoja cha mezani, binzari kijiko kimoja cha mezani, pilipili manga robo kijiko cha chai, chumvi kiasi chako, manjano robo kijiko cha chai, vijiko viwili vya mafuta ya kupikia. Utakoroga vizuri mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo utaweza kutengeza madonge yako ya mviringo. Na katika utengezaji wa madonge ya mviringo utaweza kutengeza ile size mwenyewe utakayopenda. Ukipenda yawe makubwa ama ukipenda utafanya yawe madogo, hiyo itakuwa ni hiari yako wewe mwenyewe. Baada ya hapo utaweza kufinika madonge yako ama nyama yako kwa muda wa lisaa moja ama zaidi. Okay? Sasa ni wakati wa kukaranga vitunguu. Nimetumia vitunguu 4 vya kiasi. Hakikisha umevikatakata kwa size moja ili viweze kuiva vote kwa mara moja. Na wakati unakaranga vitunguu vyako usiunguze vitunguu vyako, hakikisha umevikaranga vikawa na rangi nzuri kama hivi ya golden brown, ndio chakula chako kitakuwa cha kuvutia pia. Baada ya hapo utachukua viazi vitatu na kuvipaka rangi na kuvikaranga kwa muda wa dakika 3 hadi 5 ili viweze kushikana, na utavitoa na kuviweka kando. Baada ya hapo utachukua mafuta yale utaweka kwa frying pan kama hivi, mafuta kidogo tu, usiweke mingi kama nusu kijiko. Alafu utachukua hizi meatballs zako ama nyama zako na utazipika kwa moto mwingi. Nitasema moto mwingi manake ukipika kwa moto mdogo ujue zitatoa maji, na hapa tutaki zitoe maji wala tutaki ziive. Hapa tunataka tu zishike hii rangi na kupata ladha nzuri hapa. Kwa hivyo usiziache na moto mdogo, pika na moto mwingi kwa muda wa dakika 5 hivi, alafu itakuwa zipo tayari na kuzitoa. Okay? Utachukua dania 1, tomato 2 hadi 4, pilipili boga, mimi nimetumia rangi 2 tofauti lakini sio lazima, na pilipili za kuwasha kama itakuwa unapenda pilipili lakini sio lazima, lakini ukizisaga japokuwa ni 2 zitakuongezea ladha nzuri sana katika chakula chako. Alafu utavikatakata na kuvisaga hadi viwe nyororo kama hivi vyangu hapa mnavyoona. Baada ya hapo utaviweka kando. Katika sufuria utaweka mafuta ya kupikia nusu kikombe, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi vijiko viwili vya mezani. Utavipika kwa muda wa dakika 1. Baada ya hapo utaweka garam masala kijiko kimoja cha mezani na binzari kijiko kimoja cha mezani. Utakoroga vizuri na kuvipika kwa muda wa sekunde 30. Baada ya hapo utaweka ule mchanganyiko tuliousaga wa tomato kama hivyo. Utakoroga vizuri nao utaupika kwa muda wa dakika 2 hadi 3. Alafu tunaweka chumvi, weka kiasi chako unachopenda. Ukipenda nyingi, ukipenda kidogo ni wewe. Mimi sifundishi mtu kuweka chumvi. Alafu tunaweka yogurt vikombe 2 na tomato paste vikombe 2. Na kama itakuwa hauna yogurt unaweza kuweka mtindi vikombe 2. Baada ya hapo utakoroga vizuri, alafu tunaweka zafrani. Hii ndio zafrani, kwa kizungu ndio hiyo inaitwa saffron. Unaweka kidogo tu kama hivi. Alafu unakoroga vizuri sana mchanganyiko wako
Alafu sasa tunaweka ile nyama ama meatballs zetu. Utakoroga vizuri ili ziweze kuchanganyikana. Alafu sasa tunaweka vitunguu tulivyovikaranga. Utakoroga vizuri ili viweze kuchanganyikana. Baada ya hapo sasa, ukiona mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri kabisa kama huu wangu, sasa hapa tunafinika kwa muda wa dakika 2. Alafu huo unakuja unafungua na kukoroga ili mchanganyiko wako usiweze kushika chini. Kwa hivyo itakuwa tunafinika na kufungua na kukoroga. Baada ya hapo tunaweka viazi. Tunaweka viazi dakika mwisho kwa sababu viazi ukiviweka mapema ujue vitavurujika. Kwa hivyo utangoja saa ile ukiona mchanganyiko wako unaendelea karibu na uko karibu na kuiva, ndio pale unakuja unafungua na unaweka viazi. Ukiweka viazi unavikoroga vizuri na unavifinika kwa muda wa dakika 2 hadi 3. Alafu itakuwa mchanganyiko wako uko tayari, umeiva na unauepua. Okay? Kwa hivyo usiweke viazi mapema ujue vitavurujika. Sasa ni wakati wa kupika wali ama kuchemsha wali wetu. Utaweka maji, utaweka bay leaves na utaweka star anise. Kwa Kiswahili nimesahau majina zake kwa kweli. Utafinika ili yaweze kupata moto. Baada ya hapo utaweka mchele wako na utaukoroga kama hivi, alafu utaufinika. Hiyo part iliruka, lakini maji yakishachemka unaweka tu mchele na kuufinika ili uweze kuiva. Baada ya muda unakuja unafungua mchele na kuangalia mchele wako unaendelea vipi. Wakati unachemsha mchele, hapa ndio challenge inapata watu wengi sana. Mchele wako hautakikani uive kabisa hapa. Mchele wako unatakikana uive nusu. Ukiona tu umeanza kulainika kidogo, unatakana uepue na uutoe maji. Ukiuacha uive kabisa ujue mchele wako utakuwa mashendea ama utakuwa sima. Baada ya hapo ukishamwaga maji, unakuja unaweka sufuria yako jikoni tena, unapunguza moto unakuwa chini kabisa, unamimina mchele wako ama wali wako. Alafu sasa unachukua zile vitunguu unaziweka kama hivi katikati na unaweka zabibu. Kama itakuwa unapenda zabibu, hiyo sio lazima. Na mimi yangu nimefanya hii shortcut, sikutaka niweke mchele nusu kisha niweke tena vitunguu nije tena niweke mchele juu yake. Hiyo ni kazi nyingi nimeona kwangu. Lakini ukitaka unaweza kufanya hivyo. Alafu sasa unaweka food colors. Mimi hapa nimetumia hizi rangi ya machungwa na rangi hii ya manjano. Alafu juu unanyunyizia maji. Kumbuka ule mchele haujaiva kabisa. Unaona? Hasa hapa tunanyunyizia maji ili mchele wako uweze kuwa laini vizuri na kuiva vizuri zaidi. Alafu unakuja unanyunyizia mafuta juu, na usiweke mafuta mingi. Hapa unaweka mafuta kama vijiko 3, vijiko 4 hivi. Utaufinika kwa moto wa chini sana kwa muda wa dakika 30 ili uweze kukauka, ama unaweza kuweka kwa oven. Okay? Na biriani yetu ipo tayari. Nimeiweka kwa oven kwa muda wa dakika 20. Kama mnavyoiona imetokelezea moja moja vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa hapa tutaanza kutoa wali kuanzia juu pole pole hadi tutakapofika chini. Lakini mwanzo hapa inatakana uchanganye kidogo kama hivi. Alafu sasa hapa haya majani hatuyahitaji, tutayatoa. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wali wetu kama hivi. Natumia kijiko hapa hivi ili uweze kutoka vizuri kabisa. Na pia niko na recipe zingine 5 za biriani. Nitawekea link hapo chini ili muweze kuziona. Na niko na 5 pia za pilau vile vile nzuri kabisa. Na niko na nyingine 4 za wali tofauti. Kwa kweli niko na recipe nyingi sana, recipes za wali na pilau na biriani. Zote nitawekea links hapo chini ili muweze kuziona. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu, nilikuwa busy sana, lakini sasa nitajitahidi at least kila wiki niweze kuwaletea video. Hasa kama mnavyoona hapa tumetoa wali wote, tumefika mwisho. Kwa hivyo sasa tunauchanganya vizuri kama hivi. Wali umetokea moja moja kabisa. Yaani ukienda na recipe yangu vizuri step by step hautakosea kabisa. Nafurahi sana kwa support zenu, na wapenda sana na asanteni sana. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kutoa ama wakati wa
koroga lile rojo letu. Sasa kama mnavyoliona, langu kidogo hapa lilikuwa yani kavu, lakini kimimi napenda rojo langu liwe hivi. Lakini kama wewe itakuwa unapenda rojo jingi, ndo pale nikasema tomato unaweza tumia 2 hadi 5 ili kuongeza rojo lako liweze kuwa jingi. Lakini kama itakuwa unapenda hichi kipimo changu, lako litakuwa hivi. Kwa kweli biriani letu limetokelezea vizuri kabisa na lilikuwa tamu ajabu. Kwa hivyo sasa tunaandaa hapa hebu niambie ni sinia mtu 2 ama sinia mtu 3 hapa. Yaani utasema lile biriani la harusini. Hapa upate na ile pilipili ya Tajiri's Kitchen ya malimau na ukwaju ule wetu, juisi ya ukwaju ile. Ni hapa ni utamu kwenda mbele, yani utamu wa hali ya juu yani. Kwa hivyo msisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Na pia kama ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare na wapendao. Karibuni sana na asanteni. Bye.